hata unaambiwa onyesha miundo ya silabi katika neno lifuatalo. Mwanao. Mwanao, onyesha silabi. Onyesha silabi. Mwanao. Itakuwa vipi? Itakuwa na konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu, na mwishowe kutakuwa na irabu. Unaangalia tu sauti zile zimeunda ile neno, kisha unaainisha miundo ya silabi. Kama tumesema kuna konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu, na irabu mwisho. Tunaendelea katika kuangalia miundo ya silabi. Pia wakati mwingine wanaweza kukuletea neno wakakuambia uunde neno lenye muundo ule utapewa pale. Unaweza wakakuambia kuwe na irabu, konsonanti, irabu, ama iwe na konsonanti, konsonanti, irabu, ama iwe na konsonanti, konsonanti, irabu. Mambo kama yale. Unaambiwa kanusha. Kulikuwa na hilo swali hapo. Nataka tuone swali kwanza. Tabibu ametibu mgonjwa. Ukiambiwa kanusha hiyo sentensi itakuwa vipi? Tabibu ametibu mgonjwa. Itakuwa vipi? Tulisema wakati wa kukanusha kile kinabadilika peke yake ni nini? Ni kitenzi. Kwa hivyo itakuwa tabibu hajamtibu mgonjwa. Kiatu chake akitanunuliwa kesho. Kiatu chake akitanunuliwa kesho. Hivyo ndivyo unakanusha, unaangalia tu vitenzi. Haya maneno mengine unayaacha jinsi yalivyo. Kama tulivyosema kiatu chake kitanunuliwa kesho, tukasema kiatu chake hakitanunuliwa kesho. Kama tulivyosema tuandikie hapo chini kwa comments. Comment zenu zinatusaidia sana kujua maoni yenu ni yepi kuhusiana na video zetu na channel yetu. Katika swali hilo lingine ulikuwa unaambiwa eleza maana ya kiimbo. Kiimbo ni nini? Kulingana na maoni yako, kiimbo ni nini? Kiimbo ni nini? Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa mawimbi ya sauti mtu anapoongea. Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa mawimbi ya sauti mtu anapoongea. Kuna maneno ambayo ni muhimu sana, upandaji na ushukaji. Hayo ndio maneno ambayo ni muhimu sana katika maelezo yako. Sentensi zifuatazo ni za aina gani ukizingatia kiimbo? Kitabu kimepotea ni sentensi ya aina gani? Kitabu kimepatikana, hiyo ni sentensi ya aina gani? Ukizingatia nini? Ukizingatia kiimbo. Kumbuka anaweza akakuletea sentensi kama hizi, ama wakuambie uandike sentensi ambayo ni kiulizi, ama ni amri, ama ni rai. Hivyo kitabu kimepotea, hilo ni swali. Kitabu kimepatikana, hiyo ni sentensi arifu, ama inatoa taarifa. Hapa katika mambo ya kiimbo, hilo swali nimeliona katika mitihani mingi sana ya KCSE. Toa mifano. Toa mifano ya vitamkwa vifuatavyo. Kiyeyusho. Kiyeyusho. Toa mfano wa kiyeyusho. Kiyeyusho. Hizi ni sauti ambazo ni unique. Huwezi ukasahau. Kiyeyusho ni W na Y. Kuna kimadede. Kimadede ni R. Ni sauti moja ufai kusahau. Kimadede.
Kimadede. Unafaa ukumbuke sana Kimadede ni r. Tuende katika ilo swali lingine. Andika sentensi zifuatazo kwa wingi. Pahala hapa ni pake, wingi. Katika wingi, pahala hapa ni pao. Katika wingi, pia watoto, mtoto amenunuliwa kitabu kipya. Mtoto amenunuliwa kitabu kipya. Katika wingi itakuwa watoto wamenunuliwa vitabu vipya. Watoto wamenunuliwa vitabu vipya. Tuta katika ilo swali lingine. Ilo swali lingine. Tunajaribu kulitafuta hapa. Ilo swali lingine. Swali la n. Ilo ambalo tunalitafuta. Kidogo tu. Swali unaambiwa sahihisha sentensi ifuatayo kwa njia tatu. Mahali hapa mlimo kuna siafu wengi. Sahihisha sentensi ifuatayo kwa njia tatu. Mahali hapa mlimo kuna siafu wengi. Usahihishe ama uonyeshe maana tatu ile sentensi. Maana ya kwanza, mahali humo mlimo mna siafu wengi. Pili, mahali huko mliko kuna siafu wengi. Alafu maana ya mwisho, mahali hapa mlipo pana siafu wengi. Ukiletua sentensi kama ile, inaangazia ngeli ya mahali. Na kwa hivyo, uwe makini sana katika kujibu hilo swali. Swali letu linalofuata unaambiwa Mungu ni kwa Maulana dash ni kwa barabara, ile hali Banati ni kwa dash. Mungu ni kwa Maulana dash ni kwa barabara, ile hali Banati ni kwa dash. Unaambiwa ujue Mungu ni kwa Maulana, kwa barabara ni nini? Kwa hivyo itakuwa Mungu ni kwa Maulana na njia ama baraste ni kwa barabara, ile hali Banati ni kwa msichana. Banati ni kwa msichana. Banati. Swali kama hili wao wanalileta sana. Na nafikiri tumefika mwisho wa somo hili na ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika kutokana na somo hili. Na kama uja subscribe, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na utashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu leo hii, tunakuomba jambo moja, bonyeza like kwa video hii na itapendekezo kwa wasomaji wengine. Pia unaweza kutumia wenzako video hii. Tunakushukuru sana kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.